President,
Kwa Kiambu, kwa utawela wa MCA, kwa tida makifuata governor, kwa mwela duwekete, kwa mweleka, kwa mwela die, kwa mwela shoka, na agadone mwana ume, akamera ndiye dragoni MCS, na duwane mahide kula. Wana sifiwe? Kuambia tena, mimi nimepata reporti kutoka kwa MP wengine. Ameiba barabara kutoka Juja, Dika, Katundu, amepeleka huko kwao. Sasa watu wanaumia na wanaogopa kusema, niseme wani wache. Kuna ichunga moja, yanatumia MCS wengine, wanataka kumua kupeleka uzee nyumbani. Watu wa Kiambu, ile sura tulipata kwa Waititu. Tukapata kwa Nyoro, na tukapata kwa Kabogo. Tupite hiyo tena. Na tumepata Mr. Governor ambayo asubuhi akukufisi. Chande akukua kanisa, aendi club. Sasa usi ni mwanamu tuna support. Situmwambia Ichungwa tafadhali wachia governor kwa WAMATANGI aendele na Kiambu mbele. Tumwambia Sindwe. Nataka kumwambia nini watu wa Kiambu. Sisi kama MCA tumejitokosa, tumejitokesa na gavana yetu kufanya kazi. Tumeamua kupatia wamama basari. Tulikuwa tumeoda ya kwamba kila mama pate loan ya kupanya biashara, afanye biashara yake, alee watoto yake, jamaa amefunga. Mumekubaliana na hiyo mama? Tunataka tupatiwe report na pasi tufanye kazi. Na nikimaliza, ukweli wao waheshimiwa sio wenda wazimu. Na ni jambo ambalo linakuhuzunisha kusikia kwamba kuna mbunge anaweza simama pahali atusi waheshimiwa hawa kwamba wanafuata gavana kwa sababu ya tugo zao. Hawa MCA tunafuata gavana kwa sababu ya kazi nzuri ambayo anafanyia wana Kiambu. Na nyinyi wote mmesikia watu wamesema yale yote ambayo gavana anaenda akifanya kwa wodi zao. Kwa hivyo wewe mheshimiwa ambao umejifanya kukua prefect wa wale wengine, ambao umejifanya kukua kwamba wewe ndio utaambia kila mtu kwa hii kaunti yetu, tunataka kuambia president wetu siku ya leo, kama hiyo kitu ulipewa ukakuingia kuingiza power kwa hiyo kichwa yako, tena kwa yako president anagetekea unao kuwa vitilato tena ya tatu wa Kiambu. Na kwa tokuwa ndika mheshimiwa wote wa Kiambu wamekuepea ilani siku ya leo, wachana na sisi watu wa Kiambu kwa utasempu, tunataka kufanyia wana Kiambu kazi, wachana na sisi waenda fanyia watu wa Kikuyu wao walikuchagua. Hao wengine watu wameheshimiwa walichagua mtu kila mtu kwake. Hiyo asira uko nayo na magringo tumekwambia ikombe kuanzia siku ya leo. Na tukira wana kumwaya wanga wana kumwaya ikone zotoka ura hiyo wako kopero hiyo wako heo wepeleka maliko yako bali. Sasa mchana wazi sauti kubwa hii Januari vile tumeanzisha kwenda mbele, basari ya shilingi 2000, basari ya shilingi 3000, basari ya shilingi 4000 imeisha na 2023. Kutoka mwaka huu wa 2024 kaunti ya Kiambu basari ile ya chini sana ya kupatia mtoto wa kwenda shule ni shilingi 5000 na tunaelekea 10000. Mwana wa mudheni, mtoto wa single mother, mtoto wa maskini, mtoto wa ule mtu hajapewa heshima kwenye vijiji na kwenye vikao, wale wanaambiwa hawana, na watoto wa matajiri wakienda shule wanasoma wote wakiwa sawa. Karatu wadoi tu. Na ndio nimesema sasa tukiendelea namna hiyo hata hii mambo ya masomo tunabadilisha. Niti nimeingia kwenye hii ofisi mlinituma, nimeingia nikapata hii kaunti yetu kuna deni ya zaidi ya bilioni 7 ilikuwa deni ya hii kaunti yetu. Sasa mimi nimeanza kazi ya kupelekana na mipango sawa sawa ya kukomboa wananchi wetu hapa hii Kiambu. Nikafanya mambo fulani ambaye mimi najua yanafaa ndio sisi tuanze kuona yale maendeleo tunaona siku ya leo. Nikafunga milango zote. Nikapiga hesabu zangu nikasema mambo ikiendelea hivi nyinyi mtaumia vile tulikuwa tunaumia kutoka zamani. Nikasema hizi kandarasi bandia ambazo zilikuwa zinapeano hapo mbeleni katikati ya waliochagua na wengine wamechaguliwa mahali na viongozi wengine na wajuaji na matajiri, unapata ya kwamba pesa zenu zinaingia alafu zinatokea mlango, zinaingia zinatokea kwenye dirisha. Nikafunga hizo kandarasi zote. Nikasema wafanyikazi
kwenye county, lazima watu waanze kuwajibika. Nikasema utumiaji mbaya tumemaliza wa pesa zenu. Na pia nikasema wakora na wezi wa mashamba watafute mahali pengine ya kuenda, sio Kiambu ya mara hii wakati kwa Matangi ni governor. Sasa wakati mnasikia ya kwamba kuna mambo mingi inasemekana huyo governor lazima tumtoe, hey governor sheria kuona huyo tutamweka nje, ni wale walikuwa wamezoea zamani ya kwamba governor akiingia kwenye kiti anakuwa mateka ya wenye wamejifanya ndio wajuaji kupanga mipango za kupora na kukula mali ya Wanakiambu. Nikawaambia hilo msahau. Kama mnatafuta mtu wa kubabaisha, sio Kimani wa Matangi. Kama ndio hivyo. Sasa mimi nimesimama imara kutoka siku hiyo. Sasa hii kelele mnasikia huko mipango zingine ya chini ya maji na wapi, waendelea namna hiyo. Mimi sitishiki na singatuki. Tuko pamoja jameni. Kata sisi tunaweka mataa ile tunaita solar street lights. Niliambia viongozi wetu hii kaunti wakati mlinipatia kazi nimeenda hapo kwa ofisi nikapata bill ya kaunti ya Kiambu ya stima kila mwezi ni 142 million. Tuko pamoja jamii. Sasa ndio nimesema kwa hii kaunti yetu yote sasa hatuwezi kuendelea na hiyo style. Tukiweka hiyo mataa ile inalipishwa na Kenya Power tutapata bill ya 200 million. Alafu mnapata hospitali wamekata stima, wamekata stima kwa soko, wamekata stima za maji ya community. Watu wanauliza ni nini na haumwambii ukweli ya kwamba ni bill ziko juu. Ndio nikasema sasa taa ya Kiambu ni taa ile ya sola, ndio sola inakujwa hii juu ya Mwenyezi Mungu mchana, usiku inatupatia mwangaza na haina bill. Kwa pamoja.